Cassypool anaingia kiwanja. Namba ni ngapi? Soma. Saba. Wewe namba saba unajua ni nini kwa mpira wewe? Namba saba nini? Tuambie. Namba saba nini uandishi wa habari? Namba 9. Striker. Si fail mimi. Mimi mchakato, mimi ndo mabao. Mzee wa mtulingi. Mzee mzima. Konki master. Oil chafu. Ukicheza ni nakuchafua. Hey. Maybe watu wanaweza dhani kwamba umeingiza ubaridi cause umeona pale the race is so tight kina babu wako pale. Watu wengi wako pale wanataka kuwa gavana. So mamonge kwenye uwanja. Sikiza, nataka tumalizie kwa kusema hivi. Babu wino nimemuongelesha aende Kisumu. Asimame gavana. Mtu wenye tunakompiti naye ni timu wanyonyi. Timu wanyo? Timu wanyonyi. Na timu wanyonyi tunamheshimu. Lakini amejua kwa roho yake. Governor wa Nairobi ni nani? Ni Cassypool. So, hii kitu itanisaidia kwa kusainiwa January na hizi miaka 3 nyenye nabaki. Sitaki kuwa busy busy ati wao sijui maneno. Sitaki kuongea siasa. Nataka nikuwe very busy kufanya sport, kuinua sport, kuhakikisha kwamba ma teams zenye ziko huko, watu wenye wachezaji wamepata nafasi. Lini ulisikia mwisho kuna maneno za mpira watu wana celebrate Kenya? Na hata ni utungu sana juzi nimeona nominated MP. Nominated senator anacheza mziki akicelebrate wameshinda sijua kwa amechoka basketball ama nini huko na anacheza mziki ya Tanzania ha kitu kawaida unaonanga ni kitu kawaida ama ha si kawaida congratulations kwa hilo na labda unaweza zungumza na wana sport wale ambao labda wana maoni ya kujiunga na sport labda unaweza tunafufua sport ya Kenya tunairudisha back to its feet. Wewe kama ni mchezaji mpira, wewe kama ni mwanariadha, wewe kama ni boxer, wewe kama unacheza tennis, sijui volleyball, nini? Jiamini anza kujituma. Usikate tamaa. Kwa sababu tunaojua ya kwamba kuna uhakikisho kubwa kupitia serikali ya William Samoei Ruto, sport inafufuka. Napatia pointi? Sport inafanya nini? And let's support sport. Na nyinyi watu online, supportini watu wenye wanafanya sport. So kwenda kuoji wasanii wale wenye ni broke. Wenye wananunua Royco Cube na wanadanganya na pesa tumenunua Range Rover. Tafuteni watu wa sport muoji. Wapatie point. Mpire kwa hapa. Wewe mpire kwa hapa. Baadhi ya kundi wote wanasema unakopisa kaja kwa sababu tunaona kesho kuna sakaja cup alafu ipi umeingia wapi? Sakaja mimi najua tunafanya cup. I don't have no idea. Mimi nilijua kitu nilifanya last time ile flop na Nairobi Festival. Hiyo ndo najua. Hii nyingine msijui. So kama naenda mimi na workout. Mimi naenda kusainiwa 3 years niko busy kwa. Alafu unajua kuna hiyo inatoka hiyo. Naitoa hiyo. Eh? Mbona ufurahi inaenda kutoka wewe? Itoa. Imeisha. Through tizi. Kuna kitu kingine? Congratulations. Ngoja kwanza uone. Ngoja. Leta mpira. Ona vile sasa niko na nini. Ngoja naweka mic hapa kwa sasa. Kuja hapa hivi. Wacha rudishwa. Nani kaniwekea mafuta kwa mpira? Kuna mtu hapa anitaki mazuri. Mnyunyu nitaki mazuri. Ngoja bwana, ngoja. Play to net. Play to net. Play to net. Play usurudia play to net. Ndani mwa. Even unaingia naingia county government. Even unaingia county government. Saa 12 asubuhi kabla. Unaona hiyo ni goli? Eh. Ngoja kidogo nifanye. Tumemaliza sasa. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman, Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa story za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Wewe finya.